Our fifth president of the Republic of Kenya, Professor Makau, our youth before us. Kwanza nataka kuwashukuru sana for the work you are doing outside there. Each one of us knows wakati huu tunaenda kura, we know at least you are 70% of Kenyans, and you are very key in that decision making that we are going to make on 9th of August. We also know, especially wakati mlikuwa mnaongea hapa mambo ya social media, today social media plays a very big role in this country. Unaweza vile hata tuko hapa watu wa Western wanatuona na wanatuonea tu kwa simu, imagine. Kitambo lazima ungekuwa na TV. These days hata uko kwa shamba bado unaona baba ako ako wapi na anafanya nini na ako na wakina nani. So it is very important for you people, the work you are doing for baba, and I know he will appreciate your effort. Baba does not cheat like other people who told us, kwanza mtapata laptop, mtapata viwanja za kuchezea mpira, stadiums. Today wale waliambiwa watapata laptop karibu anamaliza form 4 wanapewa wheelbarrow. So baba is not one of those people, and I know whatever he says he keeps his word, na ninaamini vile nimewaona hapa, na hii ndio Kiambu na ni ngoma ya the fourth president of the Republic of Kenya, Kiambu. Si president anatoka up the fourth, yes. Na mnaunga the fifth, yes. Sasa tunaamini nyinyi watu wa Kiambu, baba atachukua zote na aweke aweke. Si ataweka wa. Bas, vile Busia pia amechukua ameweka. Hata Murang'a atachukua aweke. Na kule Nyeri atachukua aweke. Bas, baba hawa vijana vile mmeambiwa na Secretary General wanataka kuishi Kenya. Kenya yote ni yao. Na ninaomba ukiingia, unajua iko wakati uliingia na Kibaki na akafanya judicial surgery. Because iko kesi zingine unashindwa, mtu amefanya anaenda kuchochea watu all the way from Meru, umeenda kuchochea watu Eldoret, na kila kabila inaishi huko. Hata kwetu Budalangi ndio mbali sana, lakini hata Masai yako huko na shuka yake na anatuuzia dawa ya kienyeji. Wewe unataka yeye wamuue kwa sababu yeye ni Masai atolewe hapo, na hapo ni Kenya. Judges tunataka washike hii kesi, tusifike wakati ya kura kama hii kesi bado iko kotini. Ifanye within 1 week wamalize hii kesi, mtu afungwe na asikubaliwe kusimama. We must behave knowing very well as we politic that this country iko na kabila nyingi, na tuko na uhuru wa kuishi mahali popote. Hakuna mtu mwingine kupimia mtu mwingine hewa eti wewe mwisho ni hapa, hapa usifike. Hiyo kitu hatutaki. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, I take this opportunity to invite you to address our youth.